Tuliza bado anasema anapanga. Sasa tukaona mwaka wa pili itaisha akisema anapanga. Hatutaki mpaka mwaka wa tano bado anapanga. Ndio maana tumeanza ku pinpoint yale maneno tunaona ni mabaya ndio arekebishe. Kama hajaandika county secretary. You can imagine the whole government has no county secretary. Hajaandika chief officers. Approval za manyumba inachukua miezi na miaka. Sababu alitoa ile kitu inaitwa IDAM, the ICT, ameenda manual. When the people are going technologically upward, he's going backwards. So once we mention all those things, it's not that we are fighting him. By the way, ni ile makosa yake tunapigana nayo, si yeye. Na akiona anapigwa sana, unajua hata wakati kama huu, akijiondoa tu kidogo hivi, utasikia mimi nikimtaja. Ule mwingine atakuja, tutaendelea kumwambia, wewe fanya hii kazi, wewe fanya hii kazi. Usipofanya, hivo hivo. Na unajua Kiambu, watu washajua kutoa mtu kwa ofisi. Na waliona walitoa mtu kwa ofisi, na jua likatoka pande ile, na ikarudi pande ile ingine. Kukakuja governor mwingine, na yeye akaomba kura, watu wakamunyima. Watu wa Kiambu ni werevu sana. Na mimi naambia governor Wamatangi, tafadhali, usikubali kukuja Senate. I cannot promise you ukikuja kule utarudi. Hapana. Sababu niko tu peke yangu. Usiletwe kule. Kule faile yako sio mzuri. Unajua ulikuwa huko ukiwa senator. Nimeangalia ka faile yako sio mzuri sana. Kwa hivyo wewe ongea na watu wa Kiambu, msikizane, ma MCA, usiletwe kule. Mimi siwezi taka aletwe. Akiletwa ni express. Na hatutakubali. Yeye achie madaktari wafanye kazi yao, watu wa county wafanye kazi yao. Uwezi fanya kazi yote peke yako. Na ndio maana tunachelewa. Kama sisi watu wa Kiambu, we missed out on 125 million. Tulipoteza 125 million. Kwa nini? Walichelewa kutengeneza kamati za vijiji za climate change.